karin abdi qani isaytur isha iyo darar ilmigo parto irka sare kumarin abdi qani isaytur alam ko damba abdi qani ya qad isa iyo wanaag adil ba kushubay Wananchi wa Modogashe amjambo. Modogashe amjambo. Modogashe asalamu alaykum. Na sababu hiyo kuna mambo tulikubaliana na nyinyi. Wakati nilikuja hapa muliniambia ya kwamba munataka mambo kadhaa. Ya kwanza mimi nataka niwaambie hivi. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tutajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara ya hapa Garissa County. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo wakati nilikuwa hapa niliwaahidi ya kwamba hii barabara kutoka Garissa kuja Nuno kuja mpaka hapa Modogashe tutajenga na tutaweka lami. Tumejenga hatujajenga? Imewekwa lami. Sasa ile ingine tulikubaliana na nyinyi, niliwaambia vile vile barabara kutoka kule Isiolo ipitie Garbatula ikuje hapa Modogashe iende Habaswein alafu iende Samatar alafu iende Wajia alafu iende Mandera. Hiyo barabara saa hizi tumeanza, na mimi nataka niwahakikishie kwa vyovyote, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni sinikulipa. Hiyo barabara lazima tujenge, kwa sababu hii Modogashe na hii Lakdera lazima ikae kama sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Tunakubaliana jameni? Na tuko na mipango mingine mingi ya barabara ya huku kwenu. Mimi nataka niwaambie ya kwamba mjue wakati tunapanga mambo ya Kenya lazima tunapanga mambo ya Garissa na mambo ya Lakdera iwe katikati ya hiyo maneno. Enda kupatia nafasi utaongea. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Muliniuliza wakati nilikuja hapa, mukaniuliza mambo ya stima ya National Grid. Leo National Grid imefika hapa Modogashe, ni kweli ama si kweli? Na itaenda sasa mpaka ifike Banane. Sawa sawa. Hiyo National Grid lazima iende mpaka huko. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tutatoa itoke kule Garissa, kwa sababu tunataka hii Garissa County iwe katika National Grid na kila sehemu ya Kenya na kila sehemu ya Garissa. Hapa Garissa watu walikuwa na stima, hapa Garissa watu walikuwa watu 1013. Leo tumefikisha watu 1050, tumewawekea stima. Na mimi nataka niwahakikishie kazi ya kuweka stima haitasimama mpaka tufikishe stima kila sehemu ya Lakdera na Garissa. Mnanielewa? Nanielewa? Wakati nilikuja hapa muliniuliza ya kwamba zile technical training college tunajenga Kenya mnataka ijengwe hapa Lakdera. Tumeweka milioni 60 ya kwanza, hiyo college yenu imejengwa. Mimi nataka niwaambie in the next 3 months tutalete equipment ya milioni 80 ambayo itatumika katika hiyo technical training college yenu. Ndio vijana wa hapa, vijana mko? Ndio vijana wa hapa wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, wakati nilikuja hapa mliniambia mambo ya maji, si ni kweli? Na mimi najua hapa Modogashe iko shida kubwa ya maji. Mimi nataka niwahakikishie hivi,
hata ingawaje tulipata matatizo kwa mambo ya maji, mimi nataka niwahakikishie lazima tutafute maji ya Lakdera. Haiwezi kuendelea vile inaendelea. Mambo ya maji ya hapa Modogash lazima ipatikane. Hata kama tutaenda kilomita 20-30 tuwaletee maji. Lazima maji ifike hapa kwa sababu hii dunia ni dunia iko na rutuba kubwa. Mkipata maji, nyinyi ni watu wa bidii, mnaweza kuendesha maisha yenu. Mimi nataka niwaambie watu wa Modogash, hakuna town nyingine Kenya, Kenya mzima, na mimi nimetembea Kenya mahali nyingi. Simuni nilitembea Kenya mpaka wakaniita Tanga Tanga. Kwa sababu nimetembea Kenya mahali nyingi. Hakuna town maji iko na bei ghali kushinda ya hapa Modogash. Hapa nasikia maji mtungi moja ni karibu shilingi 100. Eh? Ni kweli? Poleni. Hiyo jambo lazima tulitatue. Wewe unasikia Bwana Saitun? Kama hakuna kazi nyingine tutafanya, lazima tufanye ya maji ya watu wa hapa Lakdera. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Wakati nilikuwa hapa pia mliniuliza mambo ya sub counties zenu. Tukakubaliana Liboi, Liboi ni operational. Tukakubaliana Banane, Banane tumeitangaza lakini bado kuwa operational. Tukakubaliana Santa Abak, ama inaitwa nini? Santa Abak. Tukakubaliana hiyo, sasa tumegazette lakini bado kuwa operational. Kazi yangu ya siku 100 ni kuhakikisha ya kwamba Santa Abak na hii yenu ya hapa Banane imekuwa operational na inawatumikia kazi zenu. Tumekubaliana jameni? Watu wa Lakdera tunakubaliana? Tulikubaliana vile vile wakati tunapanga masomo ya watoto wa Kenya, lazima tupange masomo ya watoto wa hapa Garissa. Tulikubaliana na nyinyi lazima tujenge shule ya teknolojia. Tumejenga hapa kwenu Lakdera, tumejenga Balambala, tumejenga kule Ijara, tunangojea kukamilisha ya Fafi ili vijana wote wa hapa Garissa na hasa vijana wa hapa Lakdera wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, kwa sababu ni muhimu kwa mambo ya kupanga ajira tukienda mbele kama watu wa taifa la Kenya. Watu wa Lakdera tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka niseme hivi vile vile, wakati nilikuwa hapa muliniuliza ya kwamba Mabub aendelee kazini, mukaniambia Abdirazak aendelee kazini. Hawa majamaa wote waliendelea kazini wakati nilitoka hapa, na vile vile yule ndugu yangu mheshimiwa Shidie saa hizi ni balozi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Mtu anaweza kuambia ati kitendawili ndiye alipatia kazi Shidie? Kwani kitendawili anajua hata kazi inapangwa namna gani? So mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Lakdera, sawa sawa, mimi nimekuja hapa kuwaona, na mimi si mgeni, ama mimi ni mgeni kwenu? Tumunanijua? Tumekuja hata tukafanya arambe ya madarasa ya shule hapa, tumefanya arambe ya nini ngambo hiyo, si namna hiyo, na tuko pamoja, sio? Sasa mimi nauliza nyinyi, tumunajua sasa hiyo mambo ya hiyo serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Muko na hiyo habari kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili? Sasa nyinyi watu wa Modogash na Lakdera, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati amupangwi ngwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Na Lakdera mnasemaje? Na watu wa Modogash hapa? Sasa mimi nataka niwaulize, ndio mjue hii Kenya iko na watu wako na kiburi mingi na madharau. Ati kuna watu wameketi chini kwa hoteli kule Nairobi, sijui kwa mkahawa, ati wanataka kutupanga na ile mzee akitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu hapa Lakdera,
wale wameketi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Na tumekubaliana hapa leo, huyu Zaituni kiweko, huyu Hassan alikuweko kwa mkutano tulikuwa hapa Garissa. Tumekubaliana ya kwamba lazima tubadilishe hii Garissa iwe granary ya chakula ya Kenya. Muko na ardhi ya kutosha hapa ya kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana vile vile lazima mtu wa Garissa na mtu wa Northeastern ashughulikiwe kama Mkenya mwingine yeyote, na ubaguzi ya mambo ya ID na ubaguzi ya mambo ya passport lazima ikome. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana vile vile ya kwamba town ya Liboi na ile ingine ya Dadaab, hizo towns mbili lazima tusifungue iendelee na biashara, kwa sababu tunataka kuzuia wakora, lakini biashara iendelee na wananchi na waendelee na maisha yao kama kawaida. Sijui kama tunaelewana. Ile border town ya Liboi tumekubaliana na Hulugo, hizo towns mbili ambazo zimejengwa border town, tumetumia pesa nyingi, haiwezi kuendelea kuwa imefungwa. Nimekubaliana na watu wa Garissa County ya kwamba siku 100 baada ya sisi kuchukua usukani, tutahakikisha kwamba kuna askari wa kutosha wa kulinda amani ili hizo border towns zifunguliwe na biashara iendelee na dunia yenu iendelee. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Modogashe tunaelewana? Tunaelewana. Na muache kuuziwa uoga. Unajua kuna watu wanauza uoga hapa kama mandazi, na wanauzia watu wengine uoga kama chai. Mimi nataka niwaambie, wewe mtu wa Modogashe ujue ya kwamba wewe ni Mkenya kama Mkenya mwingine. Mtu musikubali watu wawafanye kama secondary citizens. Hakuna secondary citizens kwa Kenya. Kenya ni ya Wakenya wote na Wakenya wote ni sawa mbele ya katiba ya taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na nikizungumza hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hala? Kwani iko nini? Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sasa nyinyi watu wa hapa Modogashe na watu wa Lakdera, unajua ile mzee akitendawili na shindana na yeye, anasema anataka kwanza akuja abadilishe katiba, apunguze pesa ya Garissa, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze pesa ya, ati aongeze mamlaka ya viongozi, ati aanzishe ile rege tena. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Situbadilishe uchumi kwanza jameni? Ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tufungue ile boda biashara iendelee, ama mnasemaje? Tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Na ndio mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, vijana wa hapa muko? Vijana muko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana TV, mwambie hapana. No. Mimi nataka mnisikize vizuri. Tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Tumeongea mambo ya ajira ya vijana kila uchaguzi. Mimi nataka nitangaze hapa leo, hakutapatikana ajira ya vijana kama hakuna mpango maalum. Na ndio tumesema safari hii, kwa hii uchaguzi, kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, wapende wasipende, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa la Kenya this year, kwa hii uchaguzi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tupange ajira ya hawa watoto wetu. Ati nilisikia ule mzee wa kitendawili, mlisikia alikuwa Bungoma, ati anasema shida ya Kenya ni ujinga. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Lakdera na watu wa Modogashe, bado kuna watu wajinga pande hii?
Kuna mtu mjinga kwa hii mkutano? Kuna watu wajinga wamebaki sehemu hii? Wana kitendawili please. Mambo ya ujinga ilikuwa 1963 ndio kulikuwa na ignorance. Kwa hii uchaguzi tunaweka pesa ya serikali katika biashara ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Lagdera, nataka mnisikize kwa makini. Si saa hizi mnapatiwa pesa ya CDF shilingi milioni 100 ya kujenga shule na kulipa basari mwaka huu, mbali na pesa ya CDF milioni 100 ya kujenga shule na basari, tutawapatia pesa ingine milioni 150 kila constituency kila mwaka ya kupatia wafanyabiashara wa chini wainue biashara yao. Mimi nauliza nyinyi, kwani iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida? Si nyinyi mnalipa ushuru? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Tukiweka pesa kwa biashara ya mama mboga iko makosa? Ama mtu ya kiosk hapa iko makosa? Ama ile mtu amnafanya biashara ya ng'ombe iko makosa? Utaweka pesa ya serikali kwa hiyo biashara, kwa sababu tunatambua kazi ni kazi. Tumeelewana? Watu wa Lagdera, sijui kama tumepatana. Tunatembea pamoja. Jambo la tatu ili nimalize, tumekubaliana hasa hapa Garissa tuko na ekari 700 mahali ambapo tunaweza kuzalisha chakula kama tutawaletea maji kutoka mto Tana. Tumekubaliana ya kwamba ile High Grand Falls dam ambayo tulikuwa tumeipangia lazima tuijenge ndio maji ikuje hapa Garissa tuzalishe chakula ili tuweze kuondoa njaa, kwa sababu tutaweza kupunguza gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Na jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie, tumesema mwaka huu kabla ya Desemba kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Ndio wewe uweze kwenda hospitalini ukatibiwe na gharama ya matibabu ilipwe na NHIF, ile ambaye sisi wote tutakuwa tumechangia. Tumekubaliana watu wa Lagdera? Lagdera muko? Mimi niko na maswali mawili kwenu. Mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza. Mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira hawa vijana? Na tupange biashara yenu? Tuzalishe chakula ya kutosha? So ni uchumi? Hebu ni wale wana wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Haya. Nafikiri bwana kitendawili amesikia, kwa sababu yeye ndiye anasema tubadilishe katiba kwanza. Jambo la pili, mimi nawauliza swali la pili. Nyinyi mnataka tuendelee na trickle down, ati tunaanza huko juu ati mngojee huko chini? Mmengojea miaka 50 haijafika huko chini. Mnataka tuendelee kupanga na juu ya uchumi ya juu, ama mnataka tubadilishe tuanze na chini safari hii? Tuanze na chini? Mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na hawa vijana wetu kwanza, tuwapangie ajira hapa chini, alafu tupange biashara ya mama mboga hapa chini na bodaboda hapa chini na mfugaji hapa chini, ndio tupande pamoja. Mnasema tuanze bottom alafu tuende up. Bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Aya, niko na swali moja ya mwisho ndio niwachane na nyinyi. Mtanijibu? Niko na swali moja ya mwisho. Sasa watu ya Lagdera, Garissa, si mnajua mimi nashindana na yule jamaa wa kitendawili? Si mnamjua huyo mzee? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Si kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Mimi nikiwa deputy president, wacha tuseme ya Garissa, tuwache ya Kenya. Ya Kenya ni mingi. Hapa Garissa, si nilikuja nikasema hii barabara yenu tutawatengenezea kutoka Garissa mpaka hapa Modogash? Ni kweli ama si kweli?
si hii ingine ya kutoka kule Garbatula sindio hii imeanza saa hii inakuja kupita hapa kwenu. Si stima mulikuwa na watu 1015. Si saa hii ni watu 1050. Si college mulikuwa naye moja pale Garissa. Si sasa tuko na college ya Lakdera hapa. Si tuko na ya Mbalambala. Si tumetengeneza ijara. Si sasa tuko na college tatu ingine mpya. Hospitali yenu pale Garissa haikukuwa na ICU, haikukuwa na radiology. Tumeweka pale milioni 500. Saa hii muko na ICU Garissa, ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize watu wa Lakdera, kazi ya bwana kitendawili akiwa prime minister hapa Garissa na Lakdera iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi bwana kitendawili amefanya yote hapa? Ya stima alifanya, ya barabara amejenga, ya hospitali amejenga, hata sadaka peke yake kanisani amelete. Sasa hata msikiti mumesikia ya kwamba amechanga madrasa hata moja mahali popote? Sasa kwa sababu nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio mtaamua, kura yenu ni ya hasla ama ni ya kitendawili wa bure? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla hapo. Huyo kitendawili ni mgeni kwetu, si tunamjua huyo kitendawili? Ama nyinyi hamjui? Si ni ule jamaa wa risasi moja, ule anakataa matokeo ya uchaguzi, ule wa kung'oa reli, ule wa kujiapisha? Si ni huyo? Huyo ndiye anaweza kubadilisha Kenya mkiona? Watu hawaje kusumbua sisi nani? Ama namna gani? Tumekubaliana mutanipatia huyu jamaa anaitwa Seitun, tufanye kazi na yeye hapa. Huyu mungwana anatosha ama atoshi? Huyu Seitun anatosha? Tupange mambo ya Lakdera na yeye. Mutatupatia kura jameni? Pamoja kabisa.